Hello guys, this is Mr. A Lot More, your senior Udaku reporter. And of course, A Lot More is coming. I am coming to you live from Nairobi CBD Mtuangu. As you all know, today ni siku ya maandamano. Wanaita total shutdown ya Tuesday Mtuangu. Ukiangalia pale nyuma, kuna askari, kuna the anti-riot police. Na wanaendelea tu kuzunguka Nairobi kuangalia tu town. Tumetoka isaidia juu ya Mwindi Bingo Street, Koinange Street, hizo ziko business as usual, lakini biashara nyingi hazijafunguliwa kabisa kabisa. So nataka tuzunguke tu tuone mambo iko namna gani. Ukiangalia pale kuna askari wengi ambao wamekita kambi maeneo haya ya Nairobi CBD kuhakikisha kwamba the security is tight. Ukiangalia wale askari ni wengi sana na wako na lori yao hapo kando, wame station tu pale. This is Kenyatta Avenue, wametulia tu pale. Then this is Wabera Street ya kuingia ndani. Nataka tutembee hivi kwa sababu this is the area ambayo waga moto sana. Nataka tutembee Nairobi tuone mambo iko namna gani. This is Kenyatta Avenue. Ukiangalia Kenyatta Avenue kwenda hivi is very very clean. Wabera Street is clean. Hii ni barabara ya kwenda pale Supreme Court. Ukiangalia side kuna lori ya polisi wa the police who are manning the town kuhakikisha kwamba kuna mwiwi tata. Kuhakikisha mambo iko sawa kabisa. That is the gari ya polisi, the anti-riot police ambao wanaheka ulinzi hapa town kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari kabisa. Unaweza ukashuti tu mzee, usikue na wasiwasi. Nataka tuende pale mwisho kwa junction ya Moi Avenue na Kenyatta Avenue tuangalie mambo iko namna gani, kisha tuendelee na kazi, si ndio? Ukiangalia pale kuna gari nyingine iko pale mali kwa junction ya Moi Avenue, Kenyatta Avenue and Kimathi Street. Wako pale, imetulia tu kabisa kabisa. Unaweza ukaonyesha tu kwa mbele. Tuendelee tu kuzunguka tujue town iko namna gani kwa wale watu wako nyumbani, cause kama umeangalia pale online watu walikuwa wamesema leo kuna maandamano. Angalia tu mbele mzee. Ukiangalia kwa mtandao wa Instagram pale, Boniface Mwangi who is an activist alikuwa ameandika kwamba alikuwa ameka ile poster pale imeandikwa total shutdown Tuesday 16th of July 2024 which is today, na poster yenyewe ndio hapa. Sijui kama kamera itaweza kuipata vizuri. Meza kuipata mzee? Then akaandika, if you can't take part in the protests, stay home in memory of the heroes who we have lost in the peaceful protest and in solidarity with the Gen Zs who are fighting for a better Kenya. Then akaweka hashtag pale, Ruto must go. Ukiangalia watu wa bodaboda wametulia kabisa. Acha nikaribia hapa katikati ndio tuweze kuona vizuri. This is the junction ya Kenyatta Avenue and Kimathi Street. Hii ndio Kimathi Street. Hii ndo Kenyatta Avenue na crossia hapa. Then kuna hiyo gari ya pale ya pia anti-riot police ya still manning the city kuhakikisha kwamba kila kitu iko peaceful. Wacha tuzungumze na there are some police wenye tulimekutana nao pale juu wakifuata some boys wenye walikuwa wamesemekana wamebeba bendera, so tumewacha wakiwafuata. Kuna mtu anaweza ongea? Ameogopa kamera. Tuendelee tu kuzunguka. Kuna gari nyingine pale ya polisi. Mambo. This is the most hot. Unaweza kuja? Hii ndio place ambayo ni hot kabisa hapa. Hapa ndio maandamano huwa na chacha kabisa. The junction ya Moi Avenue and Kenyatta Avenue. Ukiangalia pale kuna
kuna lori ya polisi, kuna polisi ambao wako pale chini. Then there is a Subaru there, there is a Subaru there, which we understand ni ya DCI. Yes, ni ya DCI. I can confirm ni ya DCI hiyo. Na kuna askari wako pale kwa hapa katikati, wale wako pale kwa kona. Then kuna lile lori iko pale na askari wengine pia, the anti-riot police as well. Tutakuwa tukizunguka tu tuangalie hali iko namna gani. Ya tuone mambo itakuwa namna gani. That is the Subaru that I'm saying ya the DCI. Then kuna hii Grand Tiger ingine inakuja toward this direction. Yes, that one there. They are still manning the city. Kiangalia Moi Avenue iko a bit peaceful. Kiangalia magari zinabeba, zimejaa, zimebeba watu. They are zinaenda kuchukua watu, kubeba watu. The PSV buses are ferrying people from the city. This is a Grand Tiger yenye inazunguka hapa Nairobi town. Iko na askari ndani ukiangalia. Tujaribu tuteremke hivi na Moi Avenue kidogo, tufike pale archives. Tuangalie situation iko namna gani hapo. Kisha mambo iwe ni shwari kabisa. Unaweza kaja tu mbele. Angalia kuna askari anapanda hapa. Hali ya kidogo nilikuwa nimeambiwa pale archives kuna polisi wenye wako ile area. Ndio tunaenda hapo, we check the situation there. Tuangalie mambo yuko calm ama mambo yuko moto kabisa. Then mambo kwa kawaida hapo archives opposite archives kuna lori ya polisi. But from afar I can see a Grand Tiger pale mbele ya archives. I understand iko na police, but let's get there. We see what exactly is happening there, how the situation is there, and from there we will be able to tell what is happening in the city. But generally the town, the CBD is calm, mambo imetulia, no chaos as of now. Wacha tufiki hapa tuangalie. I can see some police from a far distance. But wacha nikaribie pale. We see how the situation looks like. This is the Mr. Price area. Na kama umeangalia vizuri kwa hizo video ambazo ziko hapo, mkwaje? Kiangalia hapa kuna askari wengi pale. Then unasemaje kaka? Askari lazima ashuke. Haya. Kiangalia nilikuwa nimekuambia pale kuna lori ya polisi pale. Then there are these two police who are approaching this side. Waje tuangalie. Niyo tu gari ya polisi moja iko pale. That means the situation here is a bit calm kidogo. Nothing much is happening. Kuja tuende. Tuende. Alafu polisi hapa niliacha wataki watu wasimame wengi. Hawataki wale watu ambao wanazunguka wengi sana. Ukiangalia they are trying to disperse wale watu ambao wamesimama pamoja. Mhm. Ukiangalia pale kuna polisi, kuna wengine pale anti-riot police, kuna wengine pande kuna polisi pale ile pande. Sijui kama kamera yetu itafika huko. Pale kwa kona. Kuna polisi ambao wako pale, kuna wale wengine wako pale. But that is the situation now in Nairobi CBD. Wacha tuendelee tu kukita kambi, tujue mambo iko namna gani, kisha tutaendelea kuwajuza what is happening in the city. For now mambo ni mengi, muda ni mchache. Stay tuned.